Yes, mambo vipi mtazamaji wa Mungai Eve TV? Bana, hii ni Mungai Eve TV pamoja na evemungai.com, tovuti yetu. Amazing sana. Mimi naitwa Captain Nyota and of course nyuma kamera ni director wangu Steve Creation. Tunafanya mambo amazing. By the way, tumetimba hapa ndani, ni show kubwa ambayo inaendelea sasa hivi. Inaitwa This is Africa. Inafanyika ndani ya Butterfly Pavilion huko Bamburi, Mombasa 001. I say ni amazing. December festive season kabisa. So like tumekuja hapa, maandalizi yamekuwa siku ya jana, lakini tulikuja by the way but hatukukuonyesha, lakini siku ya leo tumeingia rasmi ili tuweze kukujuza ni kitu gani kinaendelea. But before tuingie ndani tuweze kujua ni kipi kinaendelea kule ndani, niko getini hapa kidogo nipige story na wale watu ambao wanaingia ndani, tuweze kuelezea feeling yao kuja kwenye event wana feel vipi. And by the way, kama pengine ni first time kuja hapa, so naona hapa mtazamaji, inakuaje bro? Popoa. Unaitwa nani? Naitwa Vandan. Au sio? Umekuja hapa kula sheshe tu ama ni vipi vipi? Unahusika na event? Sihusiki, nimekuja hapa kupiga sheshe tu. Au sio? Ndio. Umelipia ule sheshe? Nimelipia. Unawakilisha kitu gani? Tacha mtwapa hivi. Mtwapa yo. Zaidi ni nini kiko hapa na what is this is Africa? By the way, mambo vipi bro? Fiti sana man. Kupua? Niko fiti na shukuru. Jeffrey Kings. Yeah man, unanishirisha sana DJ Jeffrey, lakini leo si DJ. Leo ni? Leo nimeletea watu sherehe tu. Sio. Leo nimeletea watu sherehe. Karibuni Mombasa, this is Africa. Tujibambe, let's have a good time man. What's all about this is Africa? This is Africa is all about celebrating African music, our culture. Na unajua ni mzuri pia tukiinfluence culture, but most of the events organized utacheck ni wasanii wakubwa nini na nini, so we decided to come up with something different. Why not bring our DJs, because most of the DJs they play us all these songs from Africa zenye tunajibamba tuna enjoy nazo. Hence man, this is Africa. Yani full DJ oriented. Sasa leo ndo tunaanza na performance ambayo ni Ben Soul na Enviri. Hawa wili tu kwanza leo, that is Enviri and Ben Soul, that is the program. But we don't look forward, kulingana ile program umetumiwa, we don't look forward to having someone else coming in, but in case that comes up, uko hapa, tuko hapa, tutaona. But for now ni huyo, alafu pengine boss 001 that is Joho atafikiria pia area, na kuna vitu kibao tu mazuri kibao, yani watu tu wakuje, ndio sasa tunaanza yani. Amazing. So mtazamaji, bila kupoteza muda nitaji niende nao jamaa Jeffrey Kings mwenyewe atuelezee ni vitu gani viko hapa, tuoneshe kabisa ni kipi kinajiri. So tent ya kwanza kabisa iko hapa hivi. These are tattoo artists. Hii ulikuwa unaita nini? Watu wa imani, ilikuwa si hospitali. Hapa ni tattoo, yani ukitaka kitu tatubonga na huyu mzito hapa atakuelezea. Hebu waje bro. Mambo bro. Safi sana. Unaitwaje? Naitwa Sean K Davis. Hapo Instagram naitwa Sean K Davis. Huyu ni Duncan. Ni Mark. Naam. Shughuli ni kubwa. Tunataka kutembea kila tenti. Nataka tujue kwa tenti yako unafanya nini na nini? Tunafanya yeah, asante. Acha tuende next saa. Shukrani sana. Sawa. Yeah. Tukitoka hapo, our next vendors of course we have to celebrate the Kenyan culture. Tuko na Kericho Gold. Kericho Gold wamefanya product inaitwa Hangover Tea. Yaani kama umetoka hapa kesho asubuhi, haina haja kuwa na pressure nini, unapiga Hangover Tea. Alafu leo wanakupatia mpaka sample. Kwanza nataka jamaa kupatia sample. Nimesikia it's free. It's free leo sample kwanza. Mbona niaje? Saidia watu wa Mungai hivi na sample ya Kericho Gold waonje utamu ya Kenya. Yeah. I'm going to give you one of the most beautiful ladies in the house. Abby, serve them with some tea. Mambo? Poa. Dada kapendeza. Asante. Aya, hapa ni vipi vipi hapa dada? Tuko na iced tea. Tunapeana samples, free samples. Ukitaka, ikikufurahisha zaidi, utakuja ununue kama utapenda. Lakini kwanza ni free. Ni free. Majani ndio tunauza. Sasa naweza watengezea. Sisi inabidi nikuje nionje tu baadaye kiasi kidogo tu kwa sababu shughuli ni kubwa. Ni sawa, haina shida. Haya, karibuni. Asante. Sasa. Mtazamaji, tunaendelea sio? Tukiendelea tukitoka hapo tent, hawa ni watu wanajulikana kama liquor mart. Hawa na make sure kwamba chakula, nyama, kinywaji na vitu kama hizo zote ziko sawa. So ukicheki hapa nyama choma inaendelea na vitu kama hizo. Alafu pale mbele we have the first counter. So this liquor mart is one of our partners actually. Hawa na make sure kwamba drinks na kila kitu iko sorted. So hii ndo nini yao. Na drinks pia prices ziko fair. Si hati sababu ni events na kwa hiked nini. Very fair prices. Bei na kwa kawaida kabisa. Kawaida kabisa. Yani amazing. Hapo chekasa kutoka hapa sasa side ya vendors this side. Kuna vendors wengine kwa ile side ya pili. But huko sasa ni sitting positions all the way. Mpaka I think video gafata to show. Tukienda tu hivyo pole pole. DJ Mr. T. Nyasi za nini? Just say
Hizi ni hey, hizi ni za kukalia tu for now. Ni za kukalia tu. Hiyo ni art pia ama? Art, it's an African art tu. Amazing bro. Turn the next. Asa huko next eh. Hadi so mafans wana ni particulars wameingia mapema kwa sherehe. Hata wameingia mapema kwa sherehe. So right now like au nasikiaga DJ Next anako introduce. But nitakupatia access ya kuingia backstage kidogo unajua hauna. So kama unaweza check yani wasetu wamekuja sherehe leo kwenye bamba. Yeah. So tell about having a good time. Yeah. And so like ni ma DJ wangapi leo ambao watakuwa na like wana perform ku mix pale? Ma DJ kama wangapi? 5 DJs, 3 MCs, and 2 artists. But now that's the stage that she's showing right now, yeah? Yeah, mtazamaji mpige picha angu, naomba tuoneshe stage ini. Sitafika kule kwa sababu kuna kelele kibao sana. Kwa hiyo, mpige picha angu, anakuonesha picha jinsi kulivyo kwenye stage ambapo kutakuwa nafanyika performance, sindio? Vitu kama hizo. Sasa hii ndo inaanza. Sasa hii, the second DJ, anaitwa DJ TK, ndo ameingia. Mwenye ametoka, anaitwa DJ Elon. Maybe later, I'll talk to him, mwonge moja mbili tatu, usikia experience yake imekuwaje. Sasa hii sasa ni DJ wa pili ndo anaanza. So huyo anacheza mpaka 5:30. Hapo kutoka huwa anaingia ule DJ wa mapiano, anaitwa MGM. Hapo kutoka MGM, anaingia Mr. T na Jose. Alafu kuna Bones atakuwa anamaliza baadaye. Bones. DJ Bones. Yendo anafunga. Yendo boss na anafunga, lazima afanye kazi. Tuje side. So, kuna last time, hiyo edition yenye ilipita previous, tulipata, netuaje, malalamishi kwamba, This is Africa, wanacheza sana mapiano na sawa mziki wa hapa, nyumbani. Inakuwa vipi kusiana na hii issue, malalamishi na jibu vipi? Tuseme, at the end of the day, yeah? This is Africa is a festival that lazima tuko biashara. Lazima tuuze ile muziki yenye watu wanapenda kusikia. You understand? Eh? It's the style that is selling right now is amapiano. Even we have amapiano from Kenya like tupige sherehe Jalango and ziko mingi tu. So lazima tucheze na ile style yenye mafans wetu wanataka kusikia na kupe. Exactly, because we're in business and we have to make money because we are putting money into the project. So ni kweli? So I think tushamaliza kuna tent nyingine hapa katikati watu wa Parrot Group. Pa? Parrot Group. Parrot Group ni nini bro? Parrot Group wame supply sasa hiyo stage, lighting na kila kitu. Sasa bado ni mapema lakini kukiingia giza hivi utaona sasa mataa mpaka kila kitu hapo ndo wame control. Hawezi kutoka hapo kuna tent ya Johnny Walker na kuna wengine tu wamekaa. Yaani ni kila kitu freestyle tu leo kujibamba. Yeah. Amazing. So I think tunahitaji tuende break na baadaye turudi tena kwa ajili ya performances na matukio mengine ambayo atakuwa yanaendelea. Lakini mtazamaji na kusii tuweze kusubscribe ili tuwe familia moja ya Mungai Eve TV. Jina langu ni Captain Nyota, nyuma kamera Steve Creation. Shukrani.